Sikiliza. Mungu akishakuwa na kusudi na wewe, Mungu akihitaji kukuinua, hakuna mtu wa kuzuia. Amen. Mungu akihitaji kukuponya, hakuna mchawi wa kuzuia. Amen. Mungu akihitaji kukutoa katika tatizo hilo lililonalo, hakuna mganga wa kienyeji wa kuzuia. Ndio maana wiki hii Mungu anakwenda kufanya mambo ya ajabu katika maisha yako. Amen. Mungu anakwenda kukutoa katika taabu ulionayo. Mungu anakwenda kubadilisha maisha yako. Sikiliza mpendwa Kasoro. Inawezekana unajua mapito uliyopitia. Inawezekana unajua kabisa mtu akisimama akaanza kuzungumza waganga wa kienyeji aliyoenda kwao ili kusudi waweze kumsaidia. Hapo watu ni wengi sana. Namshukuru Mungu sababu amenipa uwezo wa kuona na kufahamu. Watu wengi sana hapa. Mmeliwa hela zenu nyingi sana. Lakini matatizo ulionayo bado yako pale. Shida ulionayo iko hapo hapo. Taabu ulionayo ni kama ndio imezidi kuongezeka. Uliahidiwa vitu vizuri sana na mganga wa kienyeji. Wakati unapeleka hizo fuku zako, unapeleka mbuzi, unapeleka kondoo, unapeleka nguo, unapeleka hela, mganga yeye anakula. Anakula na kuahidi mambo mengi sana. Lakini wewe unabaki kuwa vile vile ulivyo. Sikiliza. Leo tunakwenda kuvunja hiyo mikataba katika jina la Yesu. Leo unakwenda kukombolewa na maisha yako yanaanza upya katika jina la Yesu. Amen. Kuna mtu mmoja leo Mungu anakwenda kumbadilisha maisha yake katika jina la Yesu. Inawezekana ni wewe Mungu anakwenda kubadilisha maisha yako. Uliitwa kama sikini lakini Bwana anakwenda kubadilisha maisha yako. Unakwenda kufanyika kuwa mtu mkubwa. Ulikopa kopa ukawa kama umaomba. Lakini Bwana anakwenda kukubadilisha maisha yako. Badala ya kukopa wewe utakopesha katika jina la Yesu. Huyo ndio Mungu ambaye ninayemtangaza. Mimi nimeokoka sina hata baiskeli. Ndio maana injili ninayokuambia inaanzia kwangu mwenyewe. Nimeusema mwanzo sikuletee injili iliyozoea. Nala sikuletee habari za dini. Nakuletea habari ya neno la Mungu. Habari itakayokufanya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Habari itakayokufanya kubadilisha maisha yako. Habari itakayokufanya watu wasiomjua Mungu wakuone hakika Mungu wako anafanya. Habari ambayo itakayokufanya ulikuwa ni mtu fulani fulani, watu wanakuona haufai, Mungu anakwenda kukuheshimisha katika jina la Yesu Kristo. Huyo ndio Mungu ambaye ninayemtangaza. Tumeokolewa tuna hata baiskeli. Lakini Mungu anatubariki, anatuinua. Mungu anatuinua kwa sababu neno lake linasema. Ukilijua neno, shida iko hapo. Shida iko hapo. Ukilijua neno na msingi ya neno, yeye Bwana lazima akuvushe tu. Yeye Mungu sio mwongo. Mungu sio dhalimu hata aseme uongo. Kweli yake ni kweli na amini. Amen. Yeye akisema nitakupa, atakupa ndio. Amina. Akisema atakubariki, atakubariki. Na neno lake linasema nitakubariki utokapo. Nitakubariki uingiapo. Nitazibariki kazi za mikono yako. Nitabariki mashamba yako. Nitabariki vizazi vyako. Kwa nini ubaki hivyo ulivyo? Kwa nini? Lazima ujiulize. Lakini leo lazima tuombe Bwana. Tunahitaji ahadi zako zikamilike katika maisha yetu. Lazima tumwambie Bwana, yatosha. Mateso niliyopitia yatosha. Taabu niliyopitia yatosha. Mizigo niliyobebeshwa yatosha. Mikataba niliyopewa yatosha. Kwa sababu wewe ni Mungu unayesema. Kuna mtu mmoja anahangaika sana na kutosha. Kuna mtu ameangaika sana na kutosha. Sana. Sana. Lakini acha nikwambie, usifikirie kwamba inawezekana, maana huko unajiuliza sana maswali. Hivi kweli itawezekana? Kweli inawezekana? Kweli inawezekana? Naomba unisomee Marko. Somee Marko. Haleluya. Tusome Marko sura ya 5 mstari wa 24.
Malko kama umefika. Akaenda pamoja naye. Mkutano mkuu wakamfuata. Wakimsonga songa. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu. Muda wa miaka 12. Na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu. Yani matabibu ni waganga wachawi. Huyu mama alipita sehemu nyingi kwa waganga wa kienyeji kwa tatizo alilokuwa nalo la kutokwa na damu. Ni huyu mama alikuwa anatokwa na damu. Na wewe je? Sio lazima utoke na damu. Lakini kuna changamoto ambazo zimekupitisha kwa hao waganga wa kienyeji. Lakini kumbe shetani alikuwa anamtumia vile, anamkula kula zile pesa zake. Siku moja akapata taarifa. Kama leo mlivyopata taarifa kwamba yuko Bwana wa mabwana na yuko na kufanya kazi. Amen. Akasikia. Huyu mwanamke kwanza tena. Anza mstari wa 24. Akaenda pamoja naye. Mkutano mkuu wakamfuata. Wakimsonga songa. Na mwanamke mmoja. Mwenye kutokwa damu. Muda wa miaka kumi na miwili. Na kuteswa mengi. Kwa mikono ya matabibu wengi. Amegharimiwa vitu vyote. Alivyonavyo, mali zake nyingi, fedha zake nyingi alizokuwa nazo. Lakini kusimfae hata kidogo. Yaani ametoa toa nyingi. Amepeleka kwa waganga. Wachawi wamekula. Lakini tabu yake ikaendelea kuwa hivyo hivyo kama wewe uliyokuwa. Ikawaje? Bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Taabu ikazidi kuongezeka. Eh? Aliposikia habari za Yesu. Alipita katika mkutano kwa nyuma. Akaligusa vazi lake. Maana alijisemea mwenyewe moyoni mwake. Nikiyagusa mavazi yake tu. Nitapona. Ishia hapo kwanza. Alisema mwenyewe moyoni mwake. Pamoja na kwamba watu wamejaa. Sina njia ya kufika. Lakini nitajitahidi niende. Na nikienda, nikaligusa vazi lake tu. Hakika nitapona. Ulikaa nyumbani wewe uliofika mahali hapa. Ulikaa nyumbani ukasema moyoni mwako. Mwenyewe ukajisemea, Leo lazima niende. Kwa mwanzo wa kusema moyoni mwako ya kwamba lazima niende, hapo muujiza wako umeanza. Pale mtu mmoja aseme amina yenye nguvu. Pale uliposema nataka niende, nataka nikasikie kile Mungu anakwenda kusema, kile kilichotangazwa nataka niseme, haijalishi nina kazi gani. Mpo watu mmeacha kazi zenu, mmeacha ratiba zenu, mmezisitisha ukasema haiwezekani, ninasitisha hiki kwa ajili ya kwenda. Na kwa sababu umeacha yote ukaja kwa Bwana, Bwana hawezi kukuacha jinsi ulivyo. Lazima mwanzo mpye uanze. Lazima Bwana ashughulike na wewe. Tabu ulionayo lazima ikuachie. Ugonjwa ulionao lazima uondoke. Shida ulionao lazima iondoke. Ugonjwa ulionang'ania lazima akuachilie. Wale wateso waliokutafuta lazima uachilie.